Basi tuwashukuru sana kwa sababu umefanya kazi ya Mungu iliyo njema. Mtu kama yuko James Nzi yuko Nyahururu, ni mbali kweli kijiografia kutoka hapa lakini ameshuhudia kazi yenu mnaifanya, na hakika Mungu atawalipa kwa ili jasho linalotoka, hata waacha bure. Amen. Asante kabisa. Basi mnapokwenda kupumzika pale, tutawakaribisha tena kwa huduma. Kwanza ndio tumeanza. Amen. Au umechoka? Sawa, basi mnaweza kupumzika. Amen. Na kuja tuendelee kumkanyaga shetani mpaka kieleweke. Ameshatuelewa. Ila ni kiburi chake tu. Ndio, mwalimu wa enzi hizo, niko hapa. Nina dakika moja tu na nusu ya wewe, kuhusu hekima za wahenga. Baada ya hapo, nitakwambia nini kinafuata. Hebu dakika chache tu kutokana na uimbaji unatoka. Sio moja na nusu, lazima nijinafa sangalau kwa dakika 10 hivi, unipe nafasi hiyo. Basi tano. Mimi ni mtu nimekupa dakika. Dakika moja na nusu, najua nitakupa wapi wakati mwingine. Basi nitaitumia. Basi nifanyie kazi hiyo. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nipende tu kusema kitu kimoja kwamba katika mizunguko yangu ya utumishi miaka mingi, nimekutana na vikundi mbalimbali vya wanakwaya. Lakini niombe tu basi, kama kuna kikundi chochote cha kwaya au cha bendi na kina vyombo vya muziki, vile vyombo vinapigwa na wakina mama tu, kama ni magitaa, kama ni keyboard, kama ni piano, kama kuna kwaya yote inafanya hivyo, basi tufanye mawasiliano. Nina jambo, kwa kuwa nina mashaka na hilo, isipokuwa Makongoro kwaya ndio tulikuwa na wakina mama kifanya hivyo. Maana yangu ni nini? Niombe kuhakikisha kwamba Makongoro tulivyoanza, tulianza na vitu vya mwanzo. Uwezo ukafika vitu vikubwa vya kujifunza, ukajua kupiga bila kwanza. Niwape mfano. Tulianza na vitu namna hii. Hivi vitu ndio vinakupelekea uweze kujua vyombo katika mapigo vinakwendaje. Makongoro kwa tulivitumia sana, na tulikuwa na vita ni bongos. Basi kama ni wimbo unaenda nao, au kama ni mapigo ya namna hiyo. Sasa wanao wale ambao tulikuwa tukafundisha nao kina mama, walianzia vyombo vile vidogo vidogo vya mwanzo kuja manyanga, na hatimaye tukawaingiza kwenye magitaa. Maana yangu ni kwamba tujitahidi, kwa sababu kwaya za leo za vijana wa leo, acha wale wa zamani, zinao idadi kubwa sana ya wakina mama kuliko kina baba. Yawezekana katika kwaya zao na vikundi vyetu mgawanyo kina baba kuweza kukamata huku na huku na kushika vyombo vingine, wanakuwa wanapunguka. Tuwatumie wakina mama kwa kazi hiyo, kwa kuanzia utaalamu wa vitu kama hivi na vinginevyo, kwa sababu vyote vimetengenezwa kwa ajili ya matumizi bora kumtukuza Bwana. Hili ndio ombi langu, na kwa kuwa dakika zangu ni chache, ninalo jingine kwa wiki ijayo nitawaeleza. Karibuni sana kwa ajili ya mwendelezo wa mambo. Dakika zangu zimeisha. Mwalimu, umezitendea haki. Sawa. Kwa kweli nikupongeze sana somo lako la uimbaji na kushauri wanaume waimbe. Sio kuacha kina baba tu. Alafu mwalimu, mbona mimi sijai kuona mara nyingi kuna kwaya wa baba kwaya? Nimeshalitangaza na kuliomba kwa mara, lakini nimeona kanisa moja la nadhani liko hapa Mwanza. Umelisahau. Pasiasi, si kwaya. Pasiasi. Si kwaya. Niliwahi kusali mara moja nikakuta kwaya kina baba ipo. Japokuwa alikuwa ni wawili watatu, lakini ilikuwepo. Basi. Labda tujifunze kwa hapo. Okay. Hapo Makongoro wapo. Sijawaona. Basi ujifunze kwao. Lakini kupitia hao na sisi tutaanza. So. Basi nikushukuru sana Geoffrey Ngumba ametutolea ufafanuzi wa bendi ni nini. Amesema mjumuiko wa utumiaji wa vyombo ala za muziki, saxophone, magita, mangoma, manini pamoja na waimbaji. Hiyo ndio inaitwa bendi. Kama unabisha basi utakuja uyasome vizuri. Ameelekeza vizuri. Sijabisha kwa sababu Ngumba ni kijana wangu, na mimi nilimfundisha akawa mtu mzuri katika kujua mambo kama hayo. Basi Ngumba ametisha. Tupe heshima yake. Asante sana, salamu zao kwa Dar es Salaam. Basi kwa kipindi hiki niwakaribisha ACT Makongoro Kwaya kwa nyimbo mbili za kumtukuza Mungu. Wakati huo mchungaji akijiandaa. Asante sana Makongoro Kwaya. Karibuni sasa tuendelee. Leo tuna furaha sana kuwa na wageni majirani zetu, Voice Singers
angel, au unaweza kusema angel voice singers kutoka kanisa la PAG hapa Makongoro jijini Mwanza. Makongoro kwaya wako ulikuwa sasa tayari kwa ajili ya kutupa nyimbo, na ndio wenyeji wetu wa hapa kanisa kuu la AIC Makongoro. Watatupa wimbo. Do you see where we're going?
Amen.